anakwenda kupiga mzee wa Kampa Kampa tena. Kampa Kampa nyavu, Kampa Kampa kipa. Amesimama kama Cristiano Ronaldo. Taban Sikara Kamsoko, Kampa Kampa nyavu. Penalty yenye speedi kali kweli kweli. Ni 4-3. Kipa alijaribu akambamba mtume roho yake. Katika nafasi nzuri Bernard Tauswa. Bernard! Penalty nzuri mno hii. Tena penalty tu ya jicho la dharau na kumuona Ramadhani Kabwili. Yuko wapi? Na amefunga penalty nzuri mno. Alihesabu Kabwili akasimama kama yupo paredi shule.